utambulishi wetu sisi wote. Kwa hivyo, let us allow independent institutions to function. And Parliament is undertaking its independent role to listen, to receive, and to listen to petitions, and then they will make their decision based on whatever they will have gathered. Tunaelewana? Mwisho kabisa waziri, alafu kabla nimpe nafasi nimpishe mkurugenzi mkuu. Kumekuwa na swala la uagizaji wa mahindi wa GMO pia. Je, pengine kama serikali imefikia wapi kufikia sasa kutoka na mpango huo? Kile ningependa tu ni kusema kwamba tukienda mbele, wizara ya kilimo itajitangaza zaidi kuhusu mambo ya kuagiza chakula kutoka nje. Ningependa tu kusaidia kueleza kwa umma, to the public, kwamba wakati serikali inataka kuagiza mahindi, lazima tuwe na statistics zetu tuone kwamba projection ya local farmers ambao wanakuza mahindi, what is the expected production ya wale wakulima. Alafu tunachukua statistics kuhusu what is the consumption of maize in the country. Okay, then once you have that data, kwamba una zile statistics za wale wanakuza mahindi watavuna kiasi gani, wa Kenya nao wanahitaji kiasi gani kujilisha, alafu tunaangalia hiyo gap, na hiyo gap ndio sasa wataalamu wa kilimo watatutangazia vizuri, alafu ndio tutajua ni kiasi gani cha mahindi tunaweza kuagiza kutoka nje. Asante sana. Tunaelewana? Asante sana. Pengine bwana MD, kwa kifupi tuje, pengine unaweza kumsikia kutoka kwa waziri, amesema kwamba serikali pia imeweka mikakati inaweza kusaidia katika operesheni za sana sana. Kama alizungumza waziri mkuu, ningependa pia kuchangia hili kwa tuko na vyombo vya kupakua tayari, tunaweza kupakua na tumefanya oda, inafika kufika mwezi wa kwanza mwaka ujao tutakuwa na gavana vyombo vile vya. Hello? Yes. We are still at it. We are just doing.